You have a plan for me, even though I cannot always understand. Beyond what I can see, I know that I am held within your hands. So I will trust in you, and I will lift a song of praise for you. Will never ever change, no matter what I'm going through. Even here your name is healer, even here you are still good. Even here I will exalt you and lift up praises as I should. He must manage his own family well and see that his children obey him with proper respect. If anyone does not know how to manage his own family, how can he take care of God's church? He must not be a recent convert, or he may become conceited and fall under the same judgment as the devil. He must also have a good reputation with outsiders, so that he will not fall into disgrace and into the devil's trap. We come from the book of John, chapter 21, as from verse 15 to 19. After they had eaten, Jesus said to Simon Peter, "Simon, son of John, do you love me
more than others do so. Yes, Lord, he answered, you know that I love you. Jesus said to him, take care of my lambs. A second time, Jesus said to him, Simon, son of John, do you love me? Yes, Lord, he answered, you know that I love you. Jesus said to him, take care of my sheep. At that time, Jesus said, Simon, son of John, do you love me? Peter was sad because Jesus had asked him at that time, do you love me? So he said to him, Lord, you know everything. You know that I love you. Jesus said to him, take care of my sheep. I am telling you the truth. When you were young, you used to get ready and go away you wanted to be, but when you are old, you stretch out your hands and someone else will hold your hand and take you where you don't go. That's our second reading. Kwa jina mimi naitwa Patrick Binawa Nyagudi, msaliwa wa Game Sub County katika kaunti ya Siaya. Mimi ni Mkristo kwa CCA Church of Christ in Africa member. Tena nikiwacha hiyo member upande wa position in the church, I'm the third archbishop of Church of Christ in Africa. Nikiwaona namna hii, mi naona mandugu zangu na madada zangu katika Yesu. Sasa kazi kama hii, wakati the retired archbishop alipotengwa kama askofu wawili, tulijaribu sana ili tuwatawaze. Some 2 months back, lakini kwa sababu hii ugonjwa ya corona ilitufanya tukaharisha mpaka inafika siku ya leo. Ndio nilisema wakati tunaenda Nairobi na wewe bwana nitaja kisho vile hawa watu wetu ulitewa hawa, you are the one who selected them to be one of the bishops in the Church of Christ in Africa. Lazima wewe pia kuja kushuhudia. O kama nje tuongo. Ibi bede ame. Ibi jima ni yero. Emo mio jadu mnika unene. Tukoro timo mana. Katika ofisi yetu leo, tuko full office. Tuko pamoja na wakili wetu. Wakili wetu. Bwana Wasona. Ambaye ikifika saa yake, utaona kama atapewa hawa church constitution, katiba ya kanisa, yeye ndiye atapewa hawa. Na yeye atapewa hawa, hawa watafanya oath. Gibu ukuo mreke mioge, gibu anukili, kama lo kamarwa. Ndiyo sababu nikisimama mbele yenu, mimi nataka tu kusoma mahali kidogo kabisa inayotoka kwa Biblia iliyoandikwa na Jeremiah chapter 1 verse 4. Jeremiah nundiko kare mokwongo kwa matino angwene inayozungumza juu ya Mungu na wanabii wake. Kama huyo kitabu unaweza kujijia kama Nyasaye majeruji, mtu hawezi kuchukua kazi ya unabii bila kuchaguliwa na Mungu. Sasa mimi nataka nyinyi yote mjue ya kwamba ndio upate nafasi ya kufika kwa kazi yote katika dunia hii, lazima mjue ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio alichagua wewe. Hata kama wewe ni minister, ikifika wakati huo, siku ile
Mungu atamupa wewe nafasi ya kuongoza. Ndio hata sababu hao watumishi wetu wawili wakati wao imefika ya kukua maaskofu wa kanisa la CCA. Wakati ndio imefika. Kuru hiki na kidogo kujizo ni okudweli katuchari. Ema lingi na atokamato ni kotu kama ukiikie. Kuna wengine wataendelea wakafika kwa askofu. Kuna wengine wataendelea wakafika kwa bishop. Kuna wengine wataendelea wakafika tu kwa diko. Wengine wataendelea wakafika kwa priest. Wengine wataendelea nafika kwa dayalo. Udende badili. Wengine wataendelea nafika tu kwa anudende badili. Mingine wataendelea anafika tu kwa mwalimu wa kanisa. Na hizo zote inafanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kami kikielo, ya saye mwumi, ya mwuduwa rumo ni kika. Mwumi ya kwa yunga manja rosa wamekua luga yetu ya dulu, na ruwa kasoma kwa Kiswahili, niyo tuweze mbele alaki. Ya dulu? Eee. Yerema kiel kanyangwe, ani Jeremia, ani Jeremia, Rupi ya sana matunania, kani kukuchui yekich, no yudase yeri, kilu kani kukunyuli, nase wali, mwoni chichichna, miya kechi danati, niyogedini. Malengi mwoti mrilu kawono. Jeremia nasema, na sauti, Mwenyezi Mungu anasumusa, na sauti, kupitia kwa Yeremia. Anasema ya kwamba kabla hujazaliwa nilikuwa nakujua. Wakati ulipozaliwa nilikuwa nimetawaza wewe. Nasali Mungu ikakukunyuli. Na Mungu ikakukunyuli mama lita ya. Samoro Mungu ikakapokuwa mama kumama. Kapo kumama uma kwa hii. Tusenge hii. Samoro kudu baba nini na homa hii. Tuhini nini mama ni nyoma bei, baba ni kuku Kenya, mpaka watatengenezo rafiki, watawana. Baada ya kuwana, ndiyo hile nyimba ya kwanza ni wewe. Baada ya kuzaliwa, Mungu anakutawaza. Yasai Mungu ikapo kunyuli. Tukano usinyuli nini, tutawaza hii. Mane ni mwa kuku Jeremia. Kabla Jeremia hajazaliwa, Mwenyezi Mungu alijua yeye. Na wakati alipozaliwa, Mwenyezi Mungu alitawaza yeye ili awe kuhani ya mataifa. Ubeti ya nabii ugendini. Maana sasa, hebu mtumokose kendo temo kendo kile wapi? Ninga leto tupye kwa mni, nani utupye kwa mni. Tukaita salima kuliwiti kitoko. Hakuna kitu itazumia wewe usifike kwa hiyo kiti, kwa sababu Mwenyezi Mungu alijua wewe kabla hujazaliwa. Koro kanisa, tukiketi pamoja, sasa tumepata maaskofu wawili, ndani ya kanisa la CCA. Tutawatuma waende kuhubiria neno huko mahali kanisa watatuma wataenda. Sasa ukienda huko wewe hapana enda huko kugongana na watu au kukugusa watu au kuchochea watu. Maana ni sasa kwa Yerono wako ni sasa kwa Yerono mtu wati yani njili ili watu wake wapate chakula cha kiroho ili siku ile watawaja hii dunia waende kupata uzima wa milele. Mane kimanyasae, oye ronua, timu urunua. Yomu kundi mbukure kamoro kutimu na higi yoko engino. Odi moromi animola, kaka yoko enlarde, wendi mabilo, magubi dodoze, wendi mabilia, magubi dodoze, yobi ilo maiwa eko ngikoni, magubi dodoze kiligi, sasa amesahau. Yale ambayo alituma na Mwenyezi Mungu kufanya. Mungu alituma Yeremia ili awe kuhani
ya manabii, sio kuchochea, sio kuona kitu ya watu ya mataifa. Tumani Mwenyezi Mungu. Emu yongenga manyo nyaluma kwa mune, anya angeni yongenga mama yongu. Because I understand the word of God from the book of Jeremiah. Because about we position zot, I say at the ten. Anacha kumle jepuni. Jepuni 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 sama kani yoru badi yoru badi yoru badi yoru jale yoru atani umwe. Umi angku rujus. Ewe temaglemu. Kuru kuna kanyo tanewe yuwa jepun kama jepun badi leo jepun badi leo. Ako ni ngoja. God's time is the best. Sasa imefika. Sasa mtatawazwa, mtatumwa ili muwe manabii. Ukifika Uganda, utafika Tanzania, hata kama pengine kama atunge kwa na vita huko Kongo, DRC. Moja wenu wa vita huko, kwa sababu you are willing to vita people, unasikia Kiingereza, unasikia Kiswahili, hakuna kitu inaweza sogea wewe kwenda. Aile kitu ambayo inatupea kibaji ni vita ya DRC Kongo, kwa sababu wanapigana hao wenyewe kwa wenyewe. Tukuruwa kwa kanisa, mtu wa rudi Muslim, mara wame mute ni wangu. Anu nyango dongo, samora watuna kiswe, awa tuna gulubu maro tabi. Kuru kakanya rodi kutanya rotamu. Lakini ulukubi, nasebe. Kizi, asebe. Mare jimu wadunu. Omi, anjimu wadunu, kida wadunia, Jeremia. Nu, ya sayo kuyo kode. Ika kode niyo kujuni. Nani? Tuka kurusiri juni. Awali, mundibeja nami, nuke vini. Kukukie, hizi, sherehe, ya kwesa kutawazo na kuwaka. Mishu wako mishafumisha nena kutoka katika mtapa takatifu. Makombe ya kombe yale yale ambayo tumesikia, mafunzo yale ambayo tumesikia Bwana. Wakati huu na hata wale ambao wanatawazwa, pamoja nasi wote, tufanyike pamoja, wewe mambo haya ambayo yamefundishwa, yawe mafunzo kwetu sisi wote, tukiwa nyenyekea mbele yako hasa wakati huu ambapo Kenya inakuwa na njaa kubwa sana ya maradhi ambayo wengine ndio wanaweza kuyashinda. Utashikia hayo pia na tukishika neno lako pia, itupe mambo hayo yote ya kasia shetani ya ugonjwa mbali, nasi tuweze kuendelea kutukuza jina lako wakati wote, katika jina la Kristo tunaomba. Amen. Baba mheshimiwa, kwa neno la Bwana tunakuletea ndugu huyu ambaye anafundishwa katika neno la Bwana. Kamia tabia ya kundi njema. Kanisa imekuleta kipita kawazwe. Watakukai mahoa mtumishi wa Mungu. Kama askofu kwa kanisa la Mungu. Asante. Waona katika kukomba. Waona katika ya kukomba. Umeitwa kweli katika utumishi huu kama apendavyo Bwana wetu Yesu Kristo na kama ipasavyo katika ufalme huu. Naam, ndivyo nionavyo. Je, mpendwa, waona hakika ya kwamba maandiko matakatifu yana utoshelevu wa mafunzo yote yahitajiwayo kwa kupata wokovu wa milele kwa njia ya imani iliyo kwa Yesu Kristo? Tena wewe wakusudia kuwafunza watu waliowekwa katika tunza lako katika maandiko haya, wala usifanye neno lolote kusema kwamba lahi tajiwa upata ukufu wa milele lisio lokuwa na ni hilo uliohakikishwa ya kwamba lapatikana na kudhibitishwa na hayo maandiko? Na ndivyo nilivyohakikishiwa.
nakusudia kufanya hayo kwa kuneneshwa na Mwenyezi Mungu. Je, wapendwa, utajionyesha kwa uaminifu katika hayo maandiko matakatifu na kumlingana Mwenyezi Mungu kwa maombi, upate kuelewa hayo ili kwamba upate kuwa hayo kufunza na kuhimiza kwa mafunzo yenye manufaa na kuwazuia na kuwashinda hao washikao kinyume. Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Sema sasa. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, amen. Mimi Michael Owino niliyechaguliwa kuwa askofu wa kanisa la Church of Christ wa Afrika Johera, nakubali na kuahidi heshima yote ipasavyo askofu mkuu wa kanisa la Church of Christ wa Afrika Johera, na kwa wao watakao kuja baada yake. Mwenyezi Mungu alisaidie kwa hayo katika Yesu Kristo. Asante. Ni Emmanuel Ogur Ogur niliyechaguliwa kuwa askofu wa kanisa la Church of Christ in Africa Johera, nakubali na kuahidi heshima yote ipasavyo askofu mkuu wa kanisa la Church of Christ in Africa Johera, na kwa hao watakaokuja baada yake. Mwenyezi Mungu na anisaidie kwa hayo katika Yesu Kristo. Je, wapendwa, utathibitisha na kuhimiza kama uwezavyo utulivu na mapenzi na amani katika watu wote, na kuwakanya na kuwatia adabu hao walio watesi na wasio utii na wakosaji katika uwisho wako kwa kadiri ya umri na kwa kadiri ya amri uliopata katika neno la Mwenyezi Mungu, na kama utakavyopewa na amri ya ufalme huu? Na nitafanya kwa msaada wa Mungu. Je, wapendwa, utakuwa mwaminifu katika kuamuru, kutuma na kuwekea mikono mingine? Na hivyo nitakavyokuwa kwa msaada wa Mungu. Je, wapendwa, utaonyesha nafsi yako kuwa mpole na mwenye kurehemu kwa ajili ya Kristo au maskini na wahitaji na wengine wote wasio na msaada? Na nitaonyesha nafsi yangu hivyo kwa msaada wa Mungu. Je, wapendwa, bado unaamini ya kuwa Mungu na upendo, tena amri mpya ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliagiza ya kuwa wafuasi wake wote wafuate ni upendo, na Paulo Mtakatifu alifundisha ya kuwa kuna imani na tumaini na upendo, na lilo kubwa zaidi ni upendo, na tunda la kwanza la Roho Mtakatifu ni upendo, na tena sababu ya upendo huo Bwana wetu Yesu Kristo alitutoa kuja ulimwenguni. Na ndivyo ninaaminivyo kwa kuwa Mungu ni upendo. Bwana wetu Yesu Kristo alitutoa kuja ulimwenguni kutuokoa. Asema, na ndivyo naaminivyo ya kuwa Mungu ni upendo. Umepotea. Nisahau.
huku katika kanisa la Bwana tunayokupa wakati huu wa kuweka mikono yetu kwako kwa jina la Baba na Roho na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Uzidi kuwasha moto wa Roho huyo ndani yako kwa neema ya Mungu upewayo kwa kuweka mikono yetu kwako, maana Bwana Mungu hakutupa roho ya uongo, roho ya uoga na kuyayumbayumba, bali alitupea roho ya nguvu na upendo pamoja na hekima ya mwisho. Tembea kila mahali katika Afrika nzima, ndio sababu inaandikwa certificate of consecration ili yako ya kumpa wewe nafasi ya kwenda kila mahali ambapo kanisa letu la TCK inapatikana. Shika hivi
Aye. I, Michael Owino Okot, having been designated and consecrated Bishop of Church of Christ in Africa and Johanna, do hereby swear in the name of Almighty God that I will bear true faith and allegiance to Almighty God while exercising my God-given duties. I will obey, respect, uphold, and preserve the true worship of the Church. I will endeavor to work in harmony with all other church leaders, providing the guidance and mentorship required in all manners lawful. So help me God. This is Bishop Church, Reverend Michael William Cott. Your Grace, the Archbishop of Church of Christ in Africa, the most Reverend Patrick, the Governor Abode, Your Grace, the entire Archbishop, the most Reverend Dr. Hagabu, the Number Boguno, dear brother bishops, and colleague ministers, public administrators, community, political leaders, and invited guests, the whole congregation of Church of Christ all over the Archdiocese, dear brothers and sisters, I greet you all in the name of the Lord. Praise the Lord. Amen. This day, my soul magnifies the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior. As written in Luke chapter 1, verse 26 to 7. This is Mary's song, spontaneous song. The sun is so powerful, it reflects the joy I have. As I surrender my life to God's plan and His vineyard, since my childhood until now, God has led me in unexpected ways. Indeed, God's hand has been upon me, and I have failed in this verse summarized in two words, His fatherly providence and His great mercy. I invite all of us to share the divine providence and mercy, because if this is the case, not even one strand of hair falls from your head without the permission of your Father in heaven. Because of time, in conclusion, I express my appreciation to different leaders God has put upon me, as I have never in the vineyard. All these leaders in their different ways have expressed friendship and confidence in me. I am most thankful that you, Your Grace, the Archbishop, for the kindness, trust, confidence that you have shown to me, as I have grown from one order of hierarchy to the next. I promise to forward and you that I will show
You and your office are most respect for the kind license given to me in the context of the episcopal order and assist you that will befit the bishop of the church. I hope in that short address I have not forgotten any. However, as I finalize, I am challenged by the prayers of the words of St. Augustine, who was both a philosopher and a father of the church. In his address to the faithful of the Diocese of Hippo, he made the following to say, "For you, I am a bishop. With you, I am a Christian. Right now, I feel the great anxiety of my episcopal responsibility with regard to you. But because of this encouragement of our Father Augustine, I am equally glad, and that I remain also a faithful brother in Christ among you. I will be looking forward to your prayers. Help me in these prayers, and together with your collaboration, the Lord will make me serve you, loving you. May God bless you and revive you. Thank you, and thank you all." Ibada ya siku ya leo, or the consecration of this day, imeongozwa na Archbishop wa Kanisa la CCA, the Most Reverend Patrick Ligawa Nyagumi. Umenikaribisha mzee. Tuko na the retired Archbishop, Reverend Dr. Habakkuk Onyango Abogno. Umekaribisha mzee. Tuko na Bishop wa Siaya Diocese, High Reverend Richard Ogola Aroa. Umekaribisha mzee. Tuko na Bishop wetu wa Bondo Diocese, High Reverend Moses Okoth Ocholo. Umekaribisha mzee. Tuko na bishofu. Tuko na bishofu wetu wa Ndere Diocese, Right Reverend Charles Odundo Radeng. Umekaribisha mzee. Tuko na General Secretary wa Kanisa la CCA, Archdeacon Edwin Ogola Otieno. Umenikaribisha. Tuko na bishofu wetu atakaribishwa rasmi na Archbishop, na tuko na bishofu wetu mpya wa Nairobi Diocese, Right Reverend Walter Ojuang Otieno. Umenikaribisha mzee. Nani mwingine, tuko na our newly consecrated bishops, Reverend Michael Owino Okoth. Umenikaribisha mzee. Right Reverend Emmanuel Okoth Owor. Umenikaribisha mzee. Tuko na Archdeacon in charge of Nakuru area, Archdeacon Paul Onyango Atau. Umenikaribisha Archdeacon. Archdeacon of Mombasa area, Archdeacon Thomas Ochieng Otieno. Umenikaribisha Archdeacon. Tuko na Bishop wetu wa Kanisa la CCECCA. Umenikaribisha Bishop. Archbishop
Dr. Charles Shawaka, la Kanesa, la ICCA. Romain Karabesa, Dr. Archdeacon, la Kanesa, la ICCA. Archdeacon, Joshua Okun. Tenen Marapetu. Romain Karabesa, Archdeacon. Tugoda, Church Lawyer. Romain Karabesa, Church Lawyer. Tugoda, Mama. Wa Bishop Michael Oweno Mama Phoebe, umemkaribisha mama. Tuko na sister wa Right Reverend Emmanuel Ogot, umemkaribisha. Tuko na diocese executive. Tuko na katibu mkuu wa diocese ya Nairobi. Claudius Ocheno Ogodu, umenikaribisha kukaribisha. Mekazina Sam Omondi Ogutu, umenikaribisha sana sana. Katibu mdogo Amri Omondi Ogutu. Miezi tatu isafiri kwa mwili wake na roho zetu zioshwe kwa damu yake ya dhamani, kae daima ndani yake na yeye ndani yetu, semeni amen. Ukurasa 225. Mwenyezi Mungu Baba yetu kwa mbinguni, ambaye kwa wema wako na huruma zako ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo afe msalabani wa ukombozi wetu, ambaye hapo kwa kujitoa mwenyewe mara moja tu alitoa dhabihu na sadaka na kafara iliyo kamilifu na kamili na ya kutosha kwa dhambi za ulimwengu wote, naye aliamuru kutuagiza katika Injili yake takatifu tufulize ukumbusho wa daima kwa kifo chake na cha dhamani, hata takurudi utusikie Bwana rehema. Twakuomba kwa unyenyekevu na kwa kuvipokea vikombe hivi vyako, mkate na divai, kwa amri takatifu ya mwana wako Yesu Kristo mwokozi wetu, ukikumbuka kufa na kuteswa kwake, utujalie kushiriki mwili na damu yake ilivyobarikiwa, yeye usiku ule ule aliyosalitiwa alikuwa mkate, akisha kushukuru akamweka akawapa wanafunzi wake akisema, tuweni mule, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hivyo baada ya kula akakitua kikombe kisha kushukuru akawapa
akisema nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa watu wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa ondoleo la dhambi, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Nikirudi kule Kakamega nilete nini?
Asanteni, baki salama. Aya, maaskofu mpya kujeni. Sasa maaskofu mpya ameenda wazo. Na ulisikia vile ilikuwa nasema ya kwamba mke wake alipojwa. Unaombea yeye, Mwenyezi Mungu azidi kumpa yeye uponya, kumpa yeye uponyaji. Lakini kazi ya Mungu inaendelea mbele. Sasa vile yeye anajua Kiingereza sana. Na anasoma hapo na degree. Tunapeleka yeye Kampala. Thank you.
Bwana asifiwe. Nami pia nimepata hii hapa nyingi nikicheza misidi na tukiwaza kuomba kwa wakati kama huu. Nikienda mishi lana akibilaje mimi? Ya injili ya sabato kwa baba hii. Haya. Sasa hiyo inaitwa clergy distribution. Kwa dioses, kwa maaskofu inafanywa na archbishop. Na kwa hizo zingine ma area na pastorate inafanywa na bishop in consultation with the archbishop. Hiyo inaitwa clergy distribution. Tena tunataka kuangalia uwezo ya watu wetu kwa kazi ya kanisa. Bado tunaendelea mbele, hata ukisikia binamu tutaenda kugawa binamu mara mbili. Binamu mahali ingine itatoka inaitwa Nyalu Diocese. Nyalu Diocese ni upande wa Dakar, kando ya pande hii na Kericho na Muhoroni. Tunaenda kugawa. Ukitoka huko utakuja Nairobi. Kugawa. Hii ni wakati wa magawanyiko ya madioceses. Vile serikali anagawa constituencies, wards. Sisi pia tunataka neno la Mungu kuje karibu na Wakristo. Ukimaliza hapo, utaenda kuangalia Uganda, Bugiri.